Nagote, my passion keeps me alive. Alafu abantu mbaro kuna mafans ukianza kuwa na mwanamuziki kuna wale mafans wake kero kombera na nene yeah unasikia tu anakuambia mimi I love what you do yani akeron ko release naona watera YouTube nanyora there are people who comment inanifanyanga najua that kuna mtu tu mahali anangoja kusikia nafanya nini next. And so that one keeps you moving. Yes. Yeah, notification ya Speedix. Yeah. And by the way, what one kupata Facebook, I mean account online platforms zako ni zipi? Ah, ndio mara nyingi subscribe. Yeah. Ali Facebook ngoro kwa Speedix omurwa. Speedix ya ngoro kwa Speedix. Speedix. Yes. Alafu TikTok naonde? Na kwenye wale saxophone yani kabisa sana sana. Na ongo yugui sana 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 sana. Angoro kwa Speedix muziki. Okay. Instagram Speedix muziki. Na so at the X Moisonde. Yeah, niko pale. Ari angoro kwa Speedix 254. Speedix 254. Alafu YouTube yana Speedix Music. Speedix Music. YouTube nanda wana watu kutaka bantu mwasu waka pisa na roje na tuli namba ambe. You are doing in terms of subscribers. Yeah. Endelea kukuja lakini ya dekero kusubscribe. Mwa nchumuli gede make sure you watch a clip wekio. O sekende gionsi ya wekile YouTube so that your subscription can count. Yeah. Yonoro munda subscribe to again. Yeah. It cannot count. Sure. Na wana wana support ya koro because Speedix na achacha kwa tayanga I need money. Eh? Awa nimbaro mora arolenga hakinga inale kuruskanga na amwa. Juu na nyinyi amuna. So the support and never and that's online. Yeah. Subscribe, watch content ya na share na comment, all that. Wekulenge comment ya karo kwenye weka YouTube inampea moyo. Kwa na kwenye wana wana comments? Yeah. Of course, you don't expect everything to be okay. Yes. There are people, I don't love your music. There are people, actually, like even when I was starting music, there are events now that I don't ordinary, kongali, baga simply because Andy get ready with chonga uliatara. Monta kote inga uliatara ngi ara chatere. Na kwa toko tera. Recording, you know, and by then recording was a challenge for me. Yes. Lakini mimi utakingi very negative comments very positive. Again tongora tebi no even my fellow friends bata bali in my state kuna batebi nga take negative comments very positive. Mm-hmm. Yani ukiangalia mbolea wakati naeko kuwa chakula kikiwa shambani. Okay. Mbolea haikuwa buoyo mbwanya kwa babuya. Yes. Munda kuwa buoyo to kuli manyete. Lakini obuwe na obokoro osie ndahira. Osie ndahira ya vengi. Yeah. Imagine. Ekero wasimeka chinye ni naone bituma. Yes. Gutumi yore paka kwa imo kwere ndee sike ye ngombe. We chingoko. Yes. But imagine hiyo. Vile ni mbaya hivo. Mbina tengeleja chakula. So nje ngora aligere liya negative comments guno obuwe. Yes. Yani ondebuwezio konta ibu uko chini. Ondebuwezio oimoka. For example, saa hiyo monta imo ka, nchekura ate, ukichukua hii shate nimeva. Yes. Ni inaena ninunue shate poa kuliko hii. Okay. Yani ninsure I'm becoming better. That's a positive vibe. Yeah. That's an energetic vibe. Ikonkura ate wanga, I must ensure I'm becoming better. Ukichukua hii trosa, ni inaunue gine bora kuliko hii. You don't want to be... Yeah. Not down. Yeah. And to that monta kumusenza. Yeah. It means again they are watching. Unajua mtu akisema hajabambika na hiyo already that is anakufuatilia. Ngakia kuroma nya onyetara kuwadi. Kwa sababu anasema ukitaka kufanikiwa lazima ukae na marafiki. Lakini ukitaka kufanikiwa zaidi lazima ukae na maadui mbali yangu. Yeah. And you know what? Yeah. Marafiki hawatakwambia hiyo negatives. Kabisa. Hawatakwambia hiyo mistakes. Na kwa sababu kwa baba they are kulita tayani wagete. Yeah, marafiki they will not tell you the negatives. They will not tell you. So you need enemies, but yeah, you want to tell you the reality. The truth, the reality. And what? Sometimes, yes, I can avoid very many friends. You relax. Relax. Oh, zile za niko. Mi niko. Yeah. Lakini ukiwa na enemies, alright, unakaa ukikumbuka sijafanya. Nafaa kufanya hivi. Asante. Ndio maana sana mwanzo mlikelea a very good piece of advice kwa wase Speedix. Oyo kwanire nganero kwa na bati itakusaidia wewe. Anto mani baro bangu sir mega because you don't get the bit. Asante njoo chinga kine biro. Nikatoa na sisi mwa A studio. DJ Kal tupe wimbo. Ekero Speedix ako prepare. Koreta.
ngoma ya ega wana tu wakiri kaf kaf. Alafu naendele nyole ntua kwa the audios ya shora. So that chimokonye, sindiyo? Zita kusaidia kwa ziki kabisa. Ya man. Iko wana tuwa kwa ena asumu timoko moke, lakini ni ngoma iwoja. Iko kini na iguro. Safari ni imeanza. Wana wana tuwa chari, kitu wa sirus kato nyanga ke kabisa. In Kise County. Yeah, man.